Hivi kwa nini unataka kunipa haki yangu ya msingi ya ndoa? Na ni mara ngapi nimekuwa nikizungumza hili swala? Nahitaji haki yangu ya msingi ya ndoa. Wewe ni mke wangu halali kabisa. Mume wangu, mbona hili swala bado unalo tu? Mbona tumeshaliongelea na nikazani kwamba tumelimaliza? Sio kusema mimi nashindwa kukupa haki zako za msingi, lakini nashindwa kukutekelezea kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haturuhusi kufanya tendo la ndoa mchana. Sikilize. Mimi hiyo dini nimesoma kushinda wewe. Na hakuna kipengele chochote ambacho wewe unaweza kujua mimi sikijui. Hakuna neno lolote linasema eti kwamba wewe upaswe kunipa haki yangu ya msingi ya ndoa. Uishi sababu. Kia nikihitaji unaanza kuna nini kwenda sababu sivyoishi. Upo sahihi mume wangu. Lakini mimi sidhani kama mwalimu aliyokufundisha kama yuko sahihi. Ila mimi naamini Waislamu wote haturuhusi kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Na si kwa wanandoa tu, hata kama watu hawana ndoa. Huu mwezi tumefunga mchana kila kitu. Nisikilize. Hakuna sehemu yote ya dini unazokuwa unafahamu mimi nisifahamu. Na hakuna kabisa kipengele ambacho kinazungumzia eti wewe mke wangu wa ndoa uninyime haki yangu ya msingi mimi mume wako. Nataka haki yangu ya msingi na si kitu kingine. Sasa unaenda wapi? Unasema mwanangu alikunyima? Kama nilivyokuambia mshikaji wangu. Nimebembeleza kadri niwezavyo. Amekataa. Na hakukuambia sababu ni nini? Ndugu yangu, si unajua wanawake siku hizi. Nitarau jeuri. Yeye anakuambiaje sababu? Eti mchana mwezi wa Ramadhani hairuhusiwi kuna nini? Nani alikwambia? Hata mimi ndugu yangu nikwambia toka nimeanza kusoma madrasa. Paka leo hii sijaona eti haya anasema eti uruhusiwi umesikia? Unachapa. Hata mimi najua hivyo. Unachapa. Na mimi sienda kulazimisha, nilivyokataa nikaondoka. Ila mimi mashaka na mke wako. Umeanza kuzoea. Mimi nahisi tokao unachapiwa wewe. Mbona umekazalia atakuwa na mwanaume? Wewe mke wangu mimi ndio mwana atakuwa na wanaume wengine nje au sio? Mimi sinakwambia ukweli kutokana na maelezo mke wako. Kwa hiyo mimi kushikisha mambo yangu na kunipigia mke wako. Mimi nakwambia ukweli. Wewe utakuwa unachapiwa wewe. Unazingua. Kweli mimi nakwambia. Unazingua. Utakuwa unachapiwa huko makini tu. Siwezi kukwambia. Siwezi kukwambia. Mwaga uchelewaje wewe. Come on. Nini tena babu? Karibu. Asante. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tupo. Sawa mimi kuletea futari. Futari? Hiyo. Asante kwa futari. Asante kushukuru. Asante. Sawa mimi natoka. Mashallah. Karibu tena. Karibu. Asante.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Najua unachohitaji mume wangu, lakini niko period. Tena inawezekanaje? Yaani kila ninapotaja haki yangu ya msingi ndio umekuwa ushui sababu. Mchana nimehitaji haki yangu ya msingi, umeanza kuleta aya na hadithi zisizokuwa na mashiko. Saa hizi nataka haki yangu, unaanza kuniambia tu kwamba hapo kwenye siku zako. Inawezekanaje? Mume wangu. Lakini mimi sina sababu ya kukunyima wewe haki zako za msingi. Hasa katika tendo la ndoa, na mimi ni mke wako. Inawezekanaje sasa? Yaani napokuhitaji mimi ndio kwenye siku zako, inawezekanaje? Lakini naomba unielewe mume wangu, nipo kwenye siku zangu. Lakini naomba uniache bwana. Shekhe samani, tumekuja kwako bila taarifa, lakini lengo la kuja kwako shekhe, mimi na changamoto kubwa sana mimi na mke wangu. Shekhe, nimekuwa nikihitaji haki yangu ya msingi ya tendo la ndoa mara kwa mara dhidi ya mke wangu, lakini amekuwa akinikatalia dhahiri shahiri, sio mara moja au mara mbili shekhe. Jana mchana wakati natoka nilihitaji haki yangu ya msingi ya ndoa shekhe, akanikatalia. Mimi nikasema sawa, nikaenda kwenye shughuli zangu. Na haikuishia hapo. Mimi baada ya kuhitaji haki yangu ya msingi ya ndoa, alivyonikatalia, mimi nikaondoka na sikuacha fedha kwa ajili ya matumizi ya kununua futari jioni. Lakini nilivyorudi jioni shekhe, nikakuta tayari kuna futari katika jamvi ambalo mimi sikuacha fedha kwa ajili ya matumizi. Sasa mimi shekhe, nikisema kama huyu mke wangu ana wanaume wengine shekhe, mimi nitakuwa nakosea kweli? Ni hilo ndio lilonileta kwako shekhe. Bisomo, umemsikia mume wako malalamiko yake. Je, unacho chochote cha kutaka kusummarize kuhusiana na haya mzungumzo mume wako? Kwanza shehe, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Na pili, kila anachokiongea mume wangu yuko sahihi kabisa. Lakini sikufanya kwa makusudi. Na wala sikuwa na haki mimi ya kumnyima tendo la ndoa. Huyu ni mume wangu. Juma nampenda sana.
lakini nilishindwa kufanya kwa sababu alihitaji tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, na kisheria ya dini haturuhusiwi sisi kufanya hilo jambo. Shekhe, umemsikia au umemsikia? Amekiri mbele yao kabisa kwamba kaninyima haki yangu ya msingi. Samahani shehe, sikuweza kufanya hivyo kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu na maandiko ya dini yetu hairuhusu mimi kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, na hata yeye mume wangu ni Muislamu, sidhani kama halitambui hilo, na nilijitahidi kama mwanamke itakapofika usiku inshallah nimfanyie mume wangu yale aliyo mahitaji yake, lakini ilipofika muda wa mimi kufanya maandalizi nilijikuta niko katika hali yangu ya kike. Nilimuelewesha lakini hakutaka kunielewa, na amekushtakia kuhusu mimi kukuta nyumbani nimeandaa iftari, na ni kweli kabisa mume wangu aliondoka hajaniacha chochote kile, na aliporudi alikuta iftari katika nyumba yangu, lakini ile iftari ni sadaka nilipokea katika msikiti wenu na aliniletea Shembaruku, na nilitamani mume wangu atakaporudi kutoka katika mihangaiko yake niweze kumweleza kila kitu, lakini muda aliokuja ulikuwa ni muda iftari. Sikupaswa kumwambia chochote, ukarimu kwanza ale kisha ndo nimweleze, ila kosa langu mimi nilihafirika kumwelezea mume wangu iftari nimeitoa wapi. Hata kama mimi shehe naweza nikawa ninafanya matendo mabaya, lazima niwe na hofu na Mungu. Juma mume wangu, mimi siwezi kufanya chochote kile kibaya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na nitakuwa ni mwanamke wa design gani kuchukua iftari ya haramu nje na nije nimwandalie mume wangu? Ustazi, narudia kusema mbele yako, naipenda sana ndoa yangu, nampenda sana mume wangu. Sheikh Juma. Naam Sheikh. Kama msikia vizuri? Nimesikia Sheikh. Unatakiwa uelewe maneno ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yale ulikuwa unataka kweli wewe kwa mke wako ni haki yako wewe kutaka, lakini kwa utaratibu ulikuwa unataka, si kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani kutaka haki yako ni makosa makubwa, na yote atakayefanya hivyo anatakiwa afunge siku 61 kwa mfululizo, shaharaini mutatabi'aini, yani miezi miwili kwa kufatanisha moja kwa moja. Sababu Allah anasema uhilla lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum, kwamba mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu au kuingilia wake zenu kwa ile tendo lilikuwa nataka lailata siyam, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, kwa sababu wanawake ni vazi kwenu na nyinyi vile vile ni kwa nyinyi kwenu, nyinyi vile ni vazi kwao. Kwa jambo hilo mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo Allah Tabaraka wa Taala ametukataza. Lakini ukitaka usiku alhamdulillah ni halali, lakini kwa mchana ni haramu kwa mafundisho ya Allah Tabaraka wa Taala. Na akasema kwamba watilka hududullah, kwamba hayo ni mipaka yake Allah, katuwekea sheria. Wa yataadda hududallah faqad dhalama nafsa, na yeye atakayevuka mipaka Mwenyezi Mungu atakuwa amedhulumu nafsi yake. Na la pili kasema mke wako kwamba kuhusiana na iftari aliyokuandalia mke wako, ni kweli alhamdulillah, kuna mtu alikuja kutoa sadaka yake msikitini. Ilikuwa sadaka zile zilizoletwa pale msikitini, tulikuwa tunagawiwa waumini walikuwa karibu na nini na msikiti. Alhamdulillah, labda wakati alipokuja kugawa, alipokuwa anakwenda na gawa msikitini, yeye nyumba labda inawezekana alifikisha kwa mke wako Sheikh, au katika nyumba yako. Kwa hayo ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu amekataza Sheikh. Nafikiri umenielewa vizuri Sheikh. Nimekuelewa vizuri Sheikh. Hivi hakuna haya yote ambayo kidogo inaweza ikahalalisha mchana Sheikh? Hakuna haya yote Sheikh, hata kwa bahati mbaya. Na atakayethubutu kufanya jambo hilo kwa mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Allah anasema anatakiwa afunge shaharaini mutatabi'ain, miezi miwili yenye kufatanisha kabisa bila kupumzika. Uone kama jambo hilo Mwenyezi Mungu ametukataza jambo hilo. Sawa Sheikh, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza, na
hatuna budi kufuata maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyoelekeza. Mwanzo nilikuwa sijawa na uelewa mpana juu ya hili swala. Lakini kupitia aya na hadithi ulizotupatia, basi Sheikh, sina budi kufuata maandiko. Alhamdulillah. Naomba nisome mpenzi mkono wako tunamaliza inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa Mwenyezi Mungu dua watu baraka katika ndoa na amani. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Rabbana taqabbal minna